This is Bonga na Jalang's Extra ndani ya Jalango TV. And definitely Jalango Extra is when we appreciate new talent. Tunaleta watu wengine wenye are doing something amazing, something different. Na leo niko na nani? Na Koche. Na Koche. Na Koche unatoka wapi mtu wangu? Mimi natoka Kawangware. Mimi nimegrotu Kawangware. Nimezaliwa ni maisha yangu nimegrotu Kawangware. Kawangware. Hey, Kawangware. Mazee Kawangware life ni noma. Ni noma lakini tunashukuru God. At least for now light zimeanza kutoka toka. Vitu njia zinafunguka funguka. Na Kawangware ndio nasikia corona ni noma zaidi. Unajua mtu ako na corona? Sijui. Tumejaribu hata kufanya research bado. Lakini hata poka Kawangware amjaona mtu ako na corona. Sijui. Hata jirani yako? Hakuna msee tujaona msee. Na hizi watu 2,000, 3,000 wanasemekana wako Kawangware hakuna tamu. Hakuna sijaona so far. Siwezi danganya. Maze karibu sana ndani ya Jalango Extra. Asante sana. Maze talent yako ni gani? Mi naimba. Naimba mziki. Mziki? Yeah. Naimba alafu pia nimebarikiwa na other few talents. Like nacheza ball, nafundisha watoi, which is talent pia. Yeah. Unafundisha watoi kudu? Bible na wafundisha pia ball. Unafundisha Bible? Yeah, Bible. Juu pia nimegrow, nimelelewa hapa, kuna ministry hapa Kawangware inasaidia watoi kwa slums, naitwa Vapor Sport. So wanatufundisha ball. So mimi walinichukua nikiwa mdogo. So wamenifundisha ball. So ukisha grow, unarudi unaenda kufundisha the young guys. So I think a lot walikufa, so tukabaki few. Wengine walidedigi, so tukabaki few, ndo tuna run bado hiyo. So unafundisha watu hii ball na bado unawafundisha Bible na pia unaimba. Na bado unaimba. Wow, that's impressive. Umeimba kutoka when? Nilianda nikiwa high school. Nilichukuliwa nilikuwa naimbaga tu, lakini ni high school ndo nilikuja kudiscover after kuna kitu nilifanya watu wakaanza kuona. Naweza imba. Ulifanya nini? Nilikuwaga Josa, mimi nilichukuliwa tu, nilikuwa cheza Gabon, nikachukuliwa, nikasponsiwa, nikapelekwa National School to Chava Kali High. Wewe ni mse wa Chava? Nilisponsiwa, nilichukuliwa gani, waliniona nikicheza bora wakanichukua wakanipeleka. So kunipeleka huko, unajua nilipata huko pia waseni wa shamba. So ilibidi pia mejifunishe. ilibidi nitafute njia ya kusurvive. So unajua siku anaenda sina shopping, sina kitu yote. So nilikuwa nimelelewa na shosho. So nikienda huko nilikuwaga naimba. Naimbia wasee na time saa ya preps. Naimbia ngoma mpya za Nairobi. Then wananipea mbao. Kila nikiimba ngoma mpya ya Diamond wananipea mbao. Nikiimba mpya ya Wilpon ya JSK wananipea mbao. So hivi nilikuwa kuimba hivyo kila siku. Nikaona kila siku crowd inaongezeka. Kumbe nika discover wakaniambia una sauti poa. So from hapo ndo nikaanza. Umeimba ngoma ngapi sasa hivi? Sasa hivi nimefanya 2 nikiwa high school. Moja then sasa ni 4. Wow. Ngoma yako gani kubwa unaweza sema hii ndio niliimba yangu yote? Wimbo zangu zote nimeziimba tu vifiti. Ya wimbo zangu zote nimeimba, lakini the latest one yenye sasa tuna launch leo. Yenye tuna launch leo ime touch, I think the first time I think nilitoa wimbo within like 6 hours ilikuwa imefikia K, which sijaifanya kitu kama hiyo. 1000 views. Yeah. Wow. So unajitaje ndani ya nini? Ndani ya YouTube pale wasi tuambie YouTube najiita na Koche. Na Koche, lakini sasa hiyo account mtu wa high school alipita nayo. So sasa inatumia Stanley na Koche ndio account yangu ya YouTube. Stanley na Koche. Yeah. Hebu tupatie kitu kutoka kwa hii ngoma yako mpya tusikie sauti mazee. Mimi nimetoka mbalege, unanione sijanguka kamwege. Nishike mkono ili nifike mbale, hati mimi yo Jalali. Mimi nimetoka mbalege, unanione sijanguka kamwege. Nishike mkono ili nifike mbale. Hati mimi yo Jalali. Mimi nimeamuka wandege, nikajipata heria moja wasege. Nikahuliza huko wapi manze, wakaniambia ni geto nikawanda hajege. Siku jali siku wari, lijua Jalali ye halali. Kaenda chini na kuomba tu Jalali, Mola nisaidie tu jamani. Kacheza ndimu likujikimu, kawacha bangi ili nisiwe wazimu. Mola nisaidie tu jamani, naenda mbali nisaidie tu Jalali. Wow. Ndani ya Jalango Extra, Jalango TV ni Stanley na Koche mwenyewe. Ingia ndani ya YouTube pale, check what he's doing amazingly. Subscribe, love that song. Let's take it to more than 100,000 views. Here is where we grow talent ndani ya Jalango Extra. Thank you so much, Stanley na Koche.
Asante. Asante sana. Thank you so much. Wishing you the best. Eh? Asante. Asante sana. Keep watching Jalango TV, and if you have an amazing talent, unadhani unaweza kuja tufanye Jalango Extra, why not? See you next week. We are out, baby.